sasa mke wangu mbona uko hapa sasa? Halafu na kuona nasikitika, yani huna amani vipi, mjomba amekupiga au haujali? Sasa si uniambie sasa naongea na wewe mke wangu jamani. Mjomba hajanipiga mke wangu. Kama mjomba amekupiga si uniambie haujali, kwa nini sasa unakuwa haya hujali sawa? Kwa nini hujapika sasa wakati chakula kila siku mimi ndo nafanya kazi naleta chakula huko ndani? Mme wangu. Mara mia, yani ni bora mjomba angenipiga. Nikazoea. Lakini sio kwa haya yanayojitokeza. Paka sasa hivi napoje. Sija. Na yani mwili wangu tu wenyewe ninavyohisi. Nimechoka wote. Na hata mwili wangu haujisikii kula. Lakini mme wangu, hivi wewe unachukuliaje hili swala? Usiku kucha silali, asubuhi sikai kwa amani, so mchana so jioni, mme wangu hivi unaona, yani hujaliweka akilini hili swala? Unakuwa unakwenda wapi sasa? Mbona unaniweka kwenye mafumbo? Si uniambie sasa. Yani mme wangu, shida sio chakula, shida sio pa kulala, shida sio pa kuishi, shida sio nini? Mme wangu, umu ndani uoni mambo yanayoendelea usiku kucha? Mme wangu huyaoni? Mme wangu, mjomba wako ni mchawi. Tena sasa mjomba ameshakuwa mchawi toka lini sasa? Mjomba ameanza kuroga lini sasa na wewe? Unaanza kumsingizia mjomba maneno kama hayo ambayo hayafanyagi, unakosea wewe. Mme wangu usikatae, mimi kwa macho yangu mawili nimemshuhudia akiwanga nje pale uani, mjomba wako anawanga mchana kweupe bila hata haya. Mimi mjomba nimekuwa kabisa, tumekuwa naye huko nguruka paka nakuja huko ananunua hapa nakuja kujenga hapa, hajawahi kuniroga hata ile mguu. Halafu wewe unamuita mchawi? Mme wangu, najua kwako huwezi ukaamini kwa urahisi, lakini elewa mjomba wako ni mchawi. Ah, kuna bwana kitu kama hicho? Wewe mjomba hawezi kuroga. Mjomba anarogaje sasa? Mjomba amejua fidawa? Mjomba hapo acha niroge mimi, nashindwa kuroga kwingine. Wewe na wewe umeanza sababu zako sasa. Kama unaanza sababu zako basi useme Yesu akusema mjomba. Kwanza mjomba akikusikia hivyo atajisikiaje ungekuwa hata wewe? Sasa mme wangu, hutaki kunisikiliza. Ipo hivi. Sasa sikia mme wangu. Si hutaki kunielewa. Hutaki kunisikiliza. Sitaki kuishi hapa kwa mjomba wako. Ninachotaka, fanya utakavyofanya. Leo silali hapa. Tutarudi kwetu. Siwezi kukaa hapa. Mtu ninakaa ninawangiwa kila siku. Mjomba wako mwanga anakuambia unielewi. Nimeshamaliza. Yaani sitaki kuishi hapa. Sasa ndo naondoka kwa hasira sasa. Ndio naanza kule. Kwa hiyo naenda sasa. Sasa kwa hiyo ndo naenda sasa. Ah, sasa mjomba, sasa mjomba atakwaje mchawi sasa? Mjomba, mjomba naye kama ameanza hivyo tabia mbovu kabisa hiyo. Sasa mjomba kwa nini anaanza kuroga sasa? Sasa mimi kweli mjomba naenda kwa goja sasa, mimi na mimi itapeleleza bwana. Sio kwamba Alisa bwana, ndugu yangu samahani kwanza. Unajua mimi nako naona tu hapa hata jina sijakujua vizuri ndugu yangu. Naitwa Ndondo. Ah, sasa sawa. Wewe unaitwa Ndondo? Sasa sikiliza sasa rafiki yangu bwana Ndondokera, sawa. Wewe ni bwana Ndondokera? Anna, naitwa Ndondo. Sema tu Ndondo inatosha. Ah, sasa kumbe wanakuita Ndondo. Ah, sasa Ndondo. Ngoja, ngoja tuache pa. Sasa bwana mimi nimekuita. Wewe si mwenyeji hiki kijiji? Ah, sana. Sasa mimi mtaa, huu mtaa. Sio kijiji. Ndugu yangu sasa nikwambie. Leo sasa natoka, jana nilitoka kazini. Namkuta mke wangu yuko pale kijiji na mimi. Mimi nikamuuliza mke wangu, kwa nini unajichurikia? Akaniambia bana, uache. Uache. Mimi hapa silali, si. Yaani kasema mambo mengi mengi mengi. Ananiambia ki huyo mzee mzee Nguchilo. Wewe usikataje kama mzee Nguchilo. Haka kazee kafufi kama jirani. Yeye ni kamjomba kangu mimi. Mimi nakajua hako kazee. Kachawi ni mchawi yule wewe. Tena usio nakataja taja mbele yangu tukikutana. Usikataje. Nakajua ni kachawi mno kale, nakajua mimi kale. Usifanye hivyo. Usishangae. Hapo sasa. Amekuja. Hapo sasa. Mke wangu sasa kaanza. Leo sijui ameona vinganga, akakaona sijui kanafanyaje. Sijui amekakuta kanaroga. Nimeshangaa sana. Hapo mimi najua kamjomba kangu kale. Kamjomba kako wewe? Ni kamjomba kabisa, haki ya Mungu kabisa. Tena ni kakake na mama kabisa. Au na wewe ni mchawi wale. Sasa mimi sijui sasa bwana Ndondo, mimi sijui bwana Ndondo, bwana Ndondo wewe.
wewe mjomba wake na mzee Nguchilo kabisa. Huyu mzee nimemjua hapa mtaani, huyu mzee mwenye tumbo kama hebu ngoja sasa, kwa serious kidogo, kwani haka kazee kataroka sana sana. Mzee Nguchilo, yani mimi tena kama huyo mke wako ningemwona mimi ningemwambia, nikamwambia na kuongezea kabisa na kingine, acha mzee Nguchilo ni mchawi. Yani kama umekuja hapa ujaenda kulogwa na wewe ili ukae safi, nakosea. Sasa hapa sasa umenipa wasiwasi sasa. Kumbe kweli mke wangu alikuwa anazungumza mambo ya ukweli. Amekaona, anajua. Anajua, amekaona. Kachawi kale mimi nakajua. Ingekuwa kangekuwa kafupi kabisa. Eh. Kisi kula tunakaita kakifutu. Eh, yani hujakosea. Eh. Yani wewe yani mimi ukikana vile tumbo lake kamekaa kaa hivi kama kachawi. Mama. Hapo kinani letu. Sasa pale wao pale wao walikosea tu. Walikosea tu, walifunga goli, wangefunga goli pale angemuingiza Nasoro kapama. Angepiga kule na sawa dogo. Mbona limecho alikuwa anashinda na yeye mjinga tu kocha huyo bwana. Mimi nakwambia kani mjinga sana yule kocha wa Simba mimi. Tutamanyana mguu hivi. Eh, amejivinda hivi. Alafu mimi nikajiulizaje? Eti wote kuna licho jimpona la Geita. Eti mjomba, tulikuwa tunasema kwamba eti Simba pale nani kipima dhambi angeweza kufunga yeye. Ama nasingeweza. Asingeweza kufunga. Mimi na yani mjomba umeshakuja hapa mada imeshakuwa nduliza. Na mjomba wako ni shabiki wa mpira sasa. Niko na eh, niko na kwambia yani yeye ndo anapigaga sasa. Yani mjomba yuko mzuri sana. Sasa ngoja sasa wewe tukuje tuone. Unanitamani tena niendelee kuwepo ili tuchangie changie. Eh? Sasa mimi unisikilize. Kama kin. Eh, nilisema kwamba lazima mjomba. Wewe ndondo, wewe ndondo. Eh? Unajua malipo ya ulimi? Nitakuwekea vijambo vingi kwenye mdomo. Kila ukiongea harufu inatoka mbaya. Tena unisikiliza kwa makini. Unakuja kutia umbea kwenye familia yangu na wewe tutakutana nyumbani. Tutakutana nyumbani. Mimi ngoja niende bwana, tutazungumza baadaye bwana. Wewe ni mjomba wako. Nitakuhamisha ulimi niweka kwenye kisogo kuta vya kitabu. Huwezi kutoka. Ndio utatoka mwaka huu. Funguni wewe. Unataka kuchezea? Sasa usiku hatulali na mchana kwenye hatulali. Lakini mjomba, mbona unatufanyia hivi mimi mjomba? Alafu mjomba, kwa nini unifanyia hivi mimi mjomba wewe? Lakini mjomba, yani haya mambo yanakuwa sio mazuri haya. Yani sio mazuri kabisa mjomba hivyo. Tanikuta ndani sasa. Kaka, napoongea hivi shemeji yetu ni mke wako wewe ndani humo hayumo. Eh? Ndani humo hayumo. Kamekuja kale kapimbiki, kale kapimbiki mkale. Kanachojulikana kama kachawi. Kama mtishie kama msema kwamba katambadilisha tumbo lake afugie samaki. Hivyo. Aka kale kafupi kenye tumbo kama likiboko kale. Hako hako. Nikataka nikakanyage ila nikaogopa. Sasa alichokisema cha muhimu kwamba huma na kutoa kwamba na hizo nywele zako hizo atazitengeneza bustani ya mchicha. Wewe. Sasa ngoja. Yule mzee nahisi anijui vizuri. Wanamuogopa mtaa mzima si mchawi. Eh? Sasa kamchokoza mke wangu mimi. Kampiga mke wangu. Kamtukana mke wangu. Sana. Sasa dakika mbili naenda kuvuruga kule. Ngoja. Yule ni mchawi. Sawa. Naenda kuvuruga. Yeye si mchawi. Yeye ni mshirikina. Mimi napiga panga. Kule kwetu tunapiga panga. Panga. Wewe ngoja mimi naenda. Huyu mzee huyu hatujui hapa mtaani sio? Kachome. Kachome. Sawa. Au acha utaua lakini. Utafungwa kule. Nikampiga tu ngumi. Samee malizani kivingine. Ngoja. Na mke wetu arudi, shemeji yetu arudi. Huyu mzee pumbavu kweli mzee huyu. Ndio maana ufupi wake alefuki. Ndevu kama wasana Bin Laden. Fuck human nigga. Panado ice cream. Tutakunyosha wewe mzee. Wewe mjomba wewe. Wewe mjomba fungua.
Wewe mjomba ni mchawi kabisa wewe. Yaani nakwambia wewe ni mchawi. Leo usiku mimi nimelala. Naona kabila mtu ananikalia na nikaba na nikaba. Na nikakuona kabisa mjomba, ndio maana mama nikwambia ukweli wewe. Acha upumbavu. Kumbe mjomba unataka vita sasa. Tunakoelekea mjomba unataka vita, unataka amani itoweke. Maana hakuna kingine. Huwezi ukakaa hapa kwenye nyumba yangu alafu mimi unaniita mimi mchawi. Sasa unasema kwamba mimi nataka vita. Ndio maana hata mke wangu aliniambia kabisa kwamba lakini huyu mjomba wako ni mchawi. Nikawa tu nambishia. Kumbe wewe ni mchawi kabisa, nimeshuhudia sasa. Mke wangu ni mkweli mtupu wewe. Tena nakwambia wewe, ngoja tu sasa. Wewe na mkeo nimeweka mnakaa bure. Sasa mtahama. Sasa kama unaona vita, basi anzisha vita mwenyewe sasa tuone. Anzisha vita tuone. Mtahama. Mnaondoka. Nimesha kwambia ukweli bwana. Mimi nitoka, acha huo mambo. Acha mambo ya kichawi mjomba. Mimi nakwambia acha mambo ya kichawi. Utakuja kwame vingine. Ngurumbiri wewe. Wewe mzee Nguchilo wewe. Wewe una matatizo wewe. Wewe ni mtu gani unaenda kumfungua mke wangu wewe kule? Nani alikutuma wewe fanye ujinga wewe? Una matatizo gani wewe? Ha? Sana. Sana. Una wazimu? Sana. Unadhani tunakuogopa wewe? Eti? Unadhani tunakuogopa wewe? Unatutisha mandevu yako kama zombie, unajifanya kwamba una nguvu wewe, si ndivyo? Sasa ngoja nikuambie. Wewe jichekeshe, alafu nije nikubutue, nitakupiga. Sasa leo mimi nataka nikuoneshe kwamba mimi ndio mwanaume. Sababu unatukambia uchawi wako wewe. Usinisogele. Yaani wewe na mjomba wako mimi nishawaogopa. Unaenda wapi sasa hivi? Sinaenda kwangu. Wewe una kwako wewe? Nakwenda kwangu. Una kwako? Ah, nakwenda kwetu. Sema unaenda kwa mjomba wako yule mchawi. Sasa ndo umeanza sasa. Mjomba wangu sio mchawi ujue. Nani asemje mjomba wako? Tena wewe na mjomba wako ninawachukia kufa na kufana na kuchukia wewe. Sasa nalichukia nini sasa mimi? Sasa yaani wewe mjomba wako? Unaogopi na mimi? Ngoja kwanza nikueleze wewe. Mjomba wako amekuja nyumbani. Amesababisha na niliche mjango anifanye nile chakula ananipikia, amefanya aondoke. Sasa nasemaje? Mtawanyosha. Sasa tutulie sasa tuongee taratibu. Sasa unaongea na nani? Uniroge. Ah, tulia bwana. Ni unataka kuniroga? Unataka kuniroga? Sasa ndugu yangu. Nenda. Wewe uchawi wenu, mimi nawaambiaje wewe uchawi wenu? Unaleta ugomvi sasa. Nani? Unaleta ugomvi. Unataka kunipiga wewe? Unaleta ugomvi. Labda uniroge. Labda uniroge. Bora nakimbia. Labda uniroge. Wapi? Yana roga yeye harafu niambie mimi. Mbavu kabisa. Sasa ni upumbavu kabisa huu.